sisi ni masikio kwa Nairobi. Najua ukipata nafasi ndio unajibu watu zile mbio. Na wananchi wako hapo wengi. Ni masikio wengine wanatusi watu. Wakati ambaye hii mambo ya askari imefichuka, wanasema oh ati huyu Matiang'i alikuwa tu mtu ya choka, mtu ya mwalimu ya choka. Wewe unadharau mwalimu na mwalimu ndio mtu muhimu hapa duniani ambaye ametoa ujinga kwa bomba yako. Wewe vile ulielewa na mama yako, kama ujaenda shule ulikuwa mtu mjinga. Na mwalimu ndio ametoa hiyo ujinga kwa akili yako kimani jungwa. Na umetusi mwalimu. Hii watu ni watu ambao Mungu anajua pale anaelekeza hawa. Na sisi tunajua hiyo barabara ni barabara ya upinzani. Msidanganywe hapa, tukae pamoja, tuchunge Mau Forest na tukiague baba Raila Amolo. Asanteni sana, Mungu awabariki.